Mathayo. Huyu kijana sasa yako smart. Napeana. Ako smart. Haijaisha? Haijarudi? Haijarudi. Iko smart. Napeana ule alisema soda yangu usikunywe. Konye kamba. Uko karibu na kona. Nani buda? Napeana. Ako smart. Hata ule ndugu yake. Ajaenda shule. Sijui. Napeana. Anaogopa kiboko. Na vile mimi nilikuwa naona itarudi haraka sababu. Sasa yako smart sana. Lakini naandisi yako nazo. Naandisi kwa kidogo.